jamaa wengi wakaya uharimu wa Islamu wa wahindi wakaya uharimu wa makafiri. Halafu ni ada ya huwa ulaya uharimu wa Islamu ulo wangabi ni ada ya hee makufari ulo wangabi. Harimu marjana kwa rejei, rejei harimashio shambao al-Badr al-Kubra, rejei harimashio shambao al-Rahik al-Maktum, سرجي هرمشي وشنباه أسد الغابة سرجي هرمصيرة النبوي سرجي هريم زاد المعاد. بسم الله الرحمن الرحيم هاها أخاتوا يا أنغاني انتومي صلى الله عليه وسلم ويعني كيو أتومي حاجة هنسا وامي يواندو هرمو وجوا مكة وانو مكة wajaona njema zifikra za Muhammad ya walizawuzo wajajibi wale zifikra za Muhammad hauka Muhammad haka ya mlinja na yatima ya abu wafanyi babahahe kajaka ya nambabahahe kutengweni ya kaushindai mdailia haja hafanyi mzizahi tena haka ulele sheha mleleshoweki awena kabaila wala wabao sanadidu kureshi na wanu uhamba akabira luwahu wa ima kureshi au halugawu uhamba akabira mujilimina luwanu wahulu wakawiyashi uharima ujua Maka kwa jawonezu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya sabao wamujanu kaya ukamu amiyuka Muhammad ye mwamba kweli ye mdu wa kweli, ye timbu wa nabo, shawo kati ya jayawadi ya Yerisala, kwa jawo na fikra njema. Hata wamba ukaya, yewa minyezi Mungu, atujoka hanza ya rume Mungu, ya jayali rongoze, si maswana dini kureshi, ya rume Muhammad, na ya munga mwa wanawana tuikao, ikaw lazimu ya warume. Alafu, na wakati hiyo, ilazimu waka yukodo yebaina ya heme silamu ni makafiri. Na kodo amani heli juliha nao yonde kinyume ya amani. Kodo ikawo ikaime na heme silamu ni yebaina ya makafiri. Mesilamu watendele na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ni makafiri watendelewa ni abajari na shetwani. Halafu yukodo inu inasibishiwa na Badrun. Badrun inu plasi, shunishi waanza, ikawa unga shiparia nao uharima. Yee, karibu nezi unga za Maka, aiza Madina, afwan, karibu nezi unga za Madina, umrieleke yao uenda uharima zenti za Shamu. Yama Badrun, haisima shawa wayao. Yaba Badru hamungu ya tende ya abo ya kaparwa le zinalinu kaya yedo Badru. Halafwe inasibishia ukaya Badru isima shakaziwa le zinalinu inasibishia ukaya Badru zina la mungu ya kaya tende urahanu vani. Ina ima kureshi wanisa utabisha mtume sallahu salama mtume ya ambushele silamu wafanyi hijra wende warimenti ya Ethiopi kabodini ya hijra ya raru nyezi mku subhana wa ta'ala wale subhana wa ta'ala de ya toyali ya mtume ukaya hajiri wende Madina bana wa Madina waja wafanyia mtume likatani amana mtume hajiri bende na sohaba wa Madina nini doona uharima zesede, uharima zekodo, kama alisama, nizakunda yako ihali, abujali ni wanwahi wakamaka, wakafisidisha uwa isilamu, wafisidisha zemali za hao. Ikawa upateka uratibahi. Hukakafiri kanjabani mwangamizo, yeka sasa hata. Wakamandaliza yu ni kulhatha wa nasu. Wakanga mizo wana, watijohe ya bawa nuwana wa islamu, wakanga mizo wanuwashe, bawa nuwana wa islamu, wahime islamu.
Wamangiyako Waislamu wa hiya Madina wende wakamchumuna kumsirina mtume aliwaifuri shakamu msirini moshaheli hili au shahe pila fo katiyo ya kaya ukati hiyo pila fe ya mahuri ya mitende ikawa nduwa wakamchumia hana ahlu sofa ikawa wajulana wa masaa hazina la masufi shawamu wakaparwa ahlu sofa halafu wanduanuka jaka na mahala ya ulala ausha huna shahula mtume sallallahu alayhi wa sallam akale jiolija ye mambia wala maswaba haye wa Madina ukaya na maji sembabi wananyanyi wanyu mwende mawajule nrazi ima mwendo mula almarhanu volana uwamba kibala mtume sallallahu alayhi wa sallam hawalenge mawajanezi tabu zaka na mtume shaka ufadhili ya walenge yelea uya liyo ya uweneze ziraha ya unao au zitangu ya unao halafu kejeka labili ukaya lazimu wajuhe ratifel ya uwejeza zemali kao wa Islamu wa uwazo mbakata mkutarama wa umune kawa kishika wa hunde mali awa hunde bahiru ijobu wa seti ya babi wa marima zetaangu wa lorizu ima zetaangu za maisha ima nizitabu za silaha, ima nizitabu za jaishi, ikawo katika mtume sallallahu alayhi wasallam ya wasuni. Madina kimunawara, zena uwazimu haka uzitaha. Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ashiria mtume wa haya kaya, zena uwaizo mdodo zifani. Mtume, akana lalia, msafara wa hima Quraysh, watemera ni Abu Sufyan, ukaya ya uziye ya ulege gamlembo shiru woma haja marega shira au matende marega shira wangu gamlembo shiru na wiyo geonezao ka uwaislamu heno katuwa persa furswa halimama kafiri kao aladu wa ashadu waona furswa yekazi asibakuzi parihana waende walege mbabi hamande heli wale wapia haukama ni wajwani na mbabi ingia wapari so msafara unu nungu katokole wa Madina Maka walege wapia chaa wanzao Mwenyezi Mungu msafara uviri wenzao halafu uwaandu wabaki mwishu wanzani nizichitiagi za hao hata yekodo inu iwamu ngabo kondo ya tine ya kondo ya Badr iparwao ghazwatu la Ashira Ashira vanuma hanu tena vaparwao ya mwa hili waka ya wanu wa Islamu wa hili waka wanimwa ima kafiri halafu ni ada ya huwa ulala wanimwa wa Islamu ulo wangabi ni ada ya hee makufari ulo wangabi Parme marjana kwa rejei, rejei halimashiyo shambao al-Badr al-Kubra, rejei halimashiyo shambao al-Rahiki al-Maktum, rejei halimashiyo shambao Asad al-Ghaba, rejei halimasirat al-Nabawi, rejei halima Zad al-Ma'ad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Haha, khatwa ya angani mtume sallallahu alayhi wa sallam. Waya nikiwa watume, haja hanisa uwandu ya uwandu harima ujwa maka uwandu wa maka kwa jaona njema ze fikra za Muhammad ya weleza uzo kwa jajibi wale ze fikra za Muhammad hauka Muhammad haka ya mnija na yatima ya abu wafani babahahe kajaka ya nambabahahe kutengweni ya kaushindai mdailia Hacha hafani mzezahi tena Haka ulele sheha Mlele showeka wema kabaila Wala wabawo swanadidu Quraysh Na wanu Wuma amba akabira Luwahu wa ima Quraysh Au haluga wuma amba akabira mujilimina Luwanu wa hulu Wakawiyashu harima unjua maka Kwa jawa na izu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ya sabao
Bamwita Nukaya ukamu aminu ka Muhammad. Ye mwamba kweli. Ye mdu wa kweli. Ye timbu wa nabo. Shawo kati ya jayawa biya ya risala. Kwa jawo na fikra njema. Hata wamba ukaya. Ewa mnyezi Mungu. Atujoka hanza ya rume Mungu. Ya jayari rongoze. Sima sona dini Quraysh. Ya rume Muhammad. Na ya mwamba wanawaha tuikao. Ikao lazimu ya warume. Alafu na wakati hiyo ilazimu wakae kodo baina ya hema Islamu na makafiri. Na kodo amani heli juu ya nao yode kinyume ya amani. Kodo ikao ikembe na hema Islamu ni baina ya makafiri. Muislamu watendelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni makafiri watendelewa ni Abu Jahl na shetani. Halafu yokodo hilo inasibishiwa na Badr. Badr yunu plus shunishi waanza ikao ngashipari hanao uharima. Ye karibu nezi unga za Makka aiza Madina, afwan karibu nezi unga za Madina. Umri elekeyao wenda warima zenti za Shamu. Yama Badu haisima shawa wayao. Yama Badu hamungu ya tende yao. Yaka parwa le zinalinu kaya yedo Badu. Halafwe inasimishia ukaya Badu. Isima shakazi wale zinalinu inasimishia ukaya Badu. Zina la Mungu ya kayatende urahanu vani. Ina Ima Kureshi wadisa utabisha Mtume sallallahu salama Mtume ya ambushele silamu wafanyi hijra wende warumeti ya Ethiopi kabodili ya hijra ya raru nyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wae subhanahu wa ta'ala de ya toyali ya Mtume ukaya hajiri wende Madina. Baada wa Madina wajawafanyia Mtume likatani. Amuna Mtume hahajiri baina ya sahaba wa Madina. Nyinyi doona uharima zesede warima zekodo kama arisala nizakunda yako ihali Abu Jahl na wanwahi wakamaka wakafisidisha uwa Islamu wafisidishe zemali zao ikawa upateka uratibahi. Hukakafiri kanja manu mwagamizo yeka sasa hata wakamandamiza yuhuni kulhatha wa nasu wakamandamizo wana watijohe ya bawa nuwana wa Islamu wa wanu wa Islamu wakamandamizo wanuwashe bawa nuwa wanuwashe wa hime Islamu wamungiago wa Islamu wa hiya Madina wende wakamjumuna kumsirina Mtume. Haliwai fuli shakamu sirinimo shaheli ri au shalee pila fokati wa ya kaya ukati hiyo pila fea ya mahuri ya mitende ikawa nguwama kwa juliana ahlu sofa ikawa kwa juliana wala saa hazina la masufi shawamu wakaparu ahlu sofa halafu wanuwa mkateka na mahala ya ulala au shahula shahula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akale jolija yemwambia wala maswaba haya wa Madina ukae na maji sembabi wananyanyi wanyu mwende mwajule ndazi imamba yomula almarhan holala owa makibala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawalenge mwajenezi tabu zakana mtume shaka fadhili ya walenge yendea moyo yaliyo yaoneseze raha ya unao au zitambu ya unao.